Najua ninaitwa nani? Mimi naitwa Sami Jao Mwangi wa mzee ambaye anaitwa Ibrahim Mwangi ambaye hatuko na yeye aliendaga mbinguni. Alienda mbinguni nikiwa ninafanya mtihani wangu wa darasa la 8 nikiwa nafanya KCPE ndio alienda. Na pia mama yangu anaitwa Freshia Wanjiko wa Mwangi. Na huyo Freshia Wanjiko wa Mwangi hebu komodi. Nenda kumweta, nige naoke, atunge ilie. Tumu hore na makofi. Ewe kumwa kumuto. Aho kumura na agi uka. Kushiare toto liandu ikumi. Idwe toto ikumi. Na miene nigura wadege shungiga ikumi muito. Nenda atunge ilie. Isakti. Kwa sababu pego ni mzuri.
unapopanda. Bwana asifiwe. Nilikuwa na furahi wakati niliona watu, hata wale ninawaona ninafurahi kwa sababu huyu mtoto niliachiwa na baba yao nikifanya mtihani wa darasa la 8. Bwana asifiwe. Lakini kuna jambo niliambia Mungu, nikamwambia Mungu wangu, umeniokoa sasa ukalia ile kiti ambacho Mwangi alikuwa amekalia bila tulisaidiana na yeye. Sasa tusaidiane na wewe. Haleluya. Na Mungu amefanya hivyo kwa sababu Mungu amenisaidia. Akatumikia huyu mtoto na akasoma. Bwana asifiwe. Wakati mwingine akakuwa mkubwa, alipomaliza form 4 akakuja hapa, akaanza kazi hapa, alafu akakuja akaniambia, mami, nimeenda college. Nikamuuliza, wewe unakaa aje? Bwana asifiwe. Nikamwambia usijali. Bwana asifiwe. Na nikaacha kuwa na hofu kwa sababu ni mtu wa Mungu. Sasa wakati ninapoona mambo ambayo Mungu amefanya, ninashukuru sana kwa sababu Mungu amenipatia utumishi. Alianza akiwa mtoto kama watoto ambao umeona hapa, alikuwa anaenda kuchunga, alikuwa anabatiza miti kwa maji. Bwana asifiwe. Sasa ninafurahi kwa sababu alikuwa na maono, na hiyo maono imenitimia, sio kwa sababu ya juhudi na sio kufanya mambo yanayofanywa na watu na wanapotewa na uzima. Niko na uzima wa milele. Ninafurahi na Mungu kwa sababu alinipea huyu mtoto, na sasa nasimama mbele za watu na anazungumza. Sio yeye peke yake, kuna wengine wa mama wa kanisa au mesikia, kuna wazee wa kanisa. Haleluya. Wacha tupande mbegu, upande mbegu njema kwa watoto, kwa watu wenu. Panda mbegu njema. Mimi nilipoanza na kuna waokovu wengi kwetu. Bwana nimalizie hapo kwa sababu naweza kuongea zaidi. Wetu ni turi, kanisa yetu inajulikana kama ya Tega na ni Furu. Mimi sijatoka Furu, mimi nakaaga huko. Huwa ninawaambia kuwa huko mmeenda. Bwana asifiwe. Nitaachia hapo, si mtanipia salamu. Bwana awe